Hapa. Uliiba wewe? Eh? Nini na nini? Simu ndio. Na nini nyingine? Simu uliiba ngapi? Mbili. Pesa. Zote. Na pesa Uliiba wapi hiyo simu? Pesa Simu ziko wapi? ndio hizo ziko. Ziko. Umepata naye Iko wapi? Nduthi ndio hapa nje. Pesa iko wapi? Nduthi alikuwa ameiba. Pesa iko wapi na nini? Ilikuwa pesa ngapi kwanza? Unajua ukiongea ukweli hapa ndio utasaidika. Unajua utaongea. Wewe unaitwa nani? Naitwa Baken. Naitwa Baken. Unaitwa wewe, jina yako ya jina yako tatu. Ya ID. Tena jina Kuna kitambulisho. Una kitambulisho mzee kama wewe uko na miaka ngapi? Ameiba huyu. Wewe kwani ni wapi? Na huyu. Ngoja. Kwani ni wapi? Saudi. Hapana. Kwani nyumbani ni wapi? Mimi nilizaliwa Nairobi, mimi ni Mwarabu. Ulizaliwa wapi? Nairobi. Wewe ni Mwarabu. Na mbona una kitambulisho kama umezaliwa Nairobi? Mbona una kitambulisho hiyo miaka yote? Ile miaka uko naye. Mbona una kitambulisho? Wewe ulichukua pesa ngapi? Hapana, wewe sababu una kitambulisho. Angalia juu. Una kitambulisho kiaje? Una kitambulisho uko na miaka ngapi? Nani alikuleta hapa? Nilileta. Eh? Hapana. Yeye ni mzaliwa Nairobi. Angalia juu. Nani amekuleta hapa? Hapa mahali uko nani amekuleta hapa? Nilikuwa kazi mcherie maji nyingi. Hakuna maji. Unakauka na unakufa. Hapa ni unakuja kuna huruma ya mwizi. Ni maji kama hiyo. Leta maji. Sema maji.